Karibuni tena kwenye channel yetu ndugu wapendwa. Sasa hivi nitakwenda kuelekeza namna ya kufanya withdraw kwenye account yako. Hivyo naomba tuende bega kwa bega. Kwanza kabisa uta login kwenye account yako, kisha utaingia hapo chini kwenye duara la blue. Kisha ushaingia hapo uta bonyeza sehemu imeandikwa referral withdraw. Kama una withdraw, una withdraw referrals bonuses, yani zile bonus ulizozipata utazithdraw hapo. Lakini kama unatoa pesa ambayo umewekeza, utabonyeza hapo chini kulipoandikwa investment withdraw. Yeah, kwa hiyo kwa sasa sisi tutabonyeza kwenye nini? Tutabonyeza hapa kwenye referral withdraw. Tutabonyeza hapa kwenye referral withdraw kwa ajili ya kwenda kutoa hizi bonus. Kwa sasa utaona imefungwa, ni kwa sababu muda bado haujafika. Ikifika saa 2 kamili asubuhi na saa 2 kamili usiku ndo muda wa kufanya withdraw, kwa hiyo dirisha la kutoa pesa litafunguliwa. Kwa maana hiyo hapo utasubiri ifike saa 2 kamili. Kisha ikifika saa 2 kamili, maana yake utajaza amount, kisha utaklik withdraw, then utakuwa tayari umesha withdraw pesa yako. Na pesa yako itatumwa kwenye namba ambayo umeifanyia usajili. Hivyo hakikisha namba unayojisajilia ndo namba ambayo utaitumia kwenye miamala, yani kutuma pamoja na kupokea pesa. Hivyo hakikisha unaingia kwenye site saa 2 ukifika, wewe usihangaike. Hapo utajaza amount, mfano nimejaza 35,000, kisha utaklik withdraw. Baada hapo utaona imeandikwa withdraw added na utakuwa umeshamaliza kufanya withdraw. Nadhani mnaiona hapa. Yeah. Kushatoa 35,000, utasubiri tu upokee pesa yako. Hivyo ndo namna ya kufanya withdraw. Asanteni kwa kunisikiliza.